Hamjambo wanafunzi, karibuni kwenye Easy Elimu, Learning Simplified. Katika somo hili tunazidi kuchambua maudhui. Maudhui ambayo tunazidi kuangalia ni maudhui ya ukatili. Somo lililopita tumeangalia maudhui ya ukatili, hivyo katika somo hili tunazidi kuangalia mifano mbalimbali ya maudhui ya ukatili katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Naitwa Mwalimu Odanga, karibuni kwenye somo. Malengo ya somo. Malengo ya somo ni kuwa kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kujadili maudhui ya ukatili. Hivyo somo lililopita tumeangalia mifano mbalimbali ya maudhui ya ukatili. Katika somo hili pia tunazidi kuangalia mifano ya maudhui ya ukatili katika riwaya hii. Hivyo natarajia somo hili likifika mwisho utakuwa na uwezo wa kujadili maudhui haya ya ukatili jinsi ambavyo yanajitokeza katika riwaya. Katika somo lililopita tumeangalia maana ya ukatili. Tukasema kuwa ukatili ni kitendo ambacho mtu hufanya mambo bila huruma au mtu ana moyo mgumu anaweza tekeleza mambo mengine kama vile mauaji, kuleta hasara bila yeye kujali. Hivyo katika somo hili tutaangalia pia mifano mbalimbali ya ukatili jinsi ambavyo yanajitokeza katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Mfano wa kwanza, kauli ya mtemi kwamba wale panya wamesharudi katika makao yao inaonyesha ukatili wake kwa wenyeji wa matango. Tunaona huyu mtemi pia jinsi ambavyo anaonyesha ukatili wake, ameendeleza maudhui ya ukatili anaposema kuwa wale panya wamesharudi katika makao yao, inaonyesha jinsi ambavyo mtemi pia alikuwa katili. Tunaona jinsi ambavyo huyu mtemi hakuwa anataka wale waketwa, na alifanya hivyo maana kwa sababu ya sababu zao za kibinafsi au za kisiasa. Hivyo tunaona jinsi ambavyo wanapanga njama wale waketwa wafurushwe katika makazi yao, ndiposa wakati wa kupiga kura wasiwe na uwezo wa kukusanyika tena kumpigia Lonare kura. Hivyo tunaona anaposema wale panya wamesharudi katika makao yao, inaonyesha jinsi ambavyo ni katili. Amefanya vitendo hivyo vyote kuwachomea nyumba, na hivyo wanapoamua kurejea kwao ambao ni pali pao ambao wanafaa kuishi, mtemi anaona kuwa wamefanya jambo ambalo halistahili na kuwaita panya, kuonyesha jinsi ambavyo yeye ni katili na anawatusi watu ambao amewakosesha haki yao. Mfano mwingine, mwanasheria Mafamba anatumiwa kuendeleza ukatili wa mtemi Lesulia pale anapotimuliwa katika afisi za serikali bila kujali kazi aliyoifanyia serikali hiyo dhalimu. Tunaona pia huyu mwanasheria Mafamba pia yeye ametumiwa kuonyesha jinsi ambavyo mtemi Lesulia alikuwa katili. Na mtemi Lesulia alikuwa katili maana Mafamba alikuwa mtumishi au alikuwa ni mwanasheria wa serikali, na kuna mambo mengi ambayo alifanyia serikali hiyo dhalimu. Lakini pindi aliposhindwa kesi hiyo, tunaona kuwa anatimuliwa katika ofisi za serikali kuonyesha jinsi ambavyo serikali hiyo ilikuwa na udhalimu na ukatili, haitaki kujali watu na kazi zao bali wanajali tu maslahi yao wao wenyewe. Maudhui ya ukatili yanaonekana wakati wa uchaguzi wa mchujo. Tunapomuona mtemi akiwapa vijana pesa na kuamuru waharibu zoezi hilo, mwishowe yeye na Sagilu wapate kuwashinda wapinzani wao. Hivyo tunaona jinsi ambavyo maudhui ya ukatili yanajitokeza wakati wa uchaguzi wa mchujo. Na ukatili huo unajitokeza kwa mtemi. Mtemi Lesulia aliwapa vijana pesa na kuamuru waharibu zoezi hilo, mwishowe yeye na Sagilu wapate kuwashinda wapinzani wao. Hakujali iwapo vijana hao wangeuliwa na askari walinda usalama, wala kujali rai za mwanawe Ngoswe. Hivyo tunaona jinsi ambavyo mtemi Lesulia alikuwa katili. Alikuwa katili maana anawaamuru wao vijana waende waharibu zoezi hilo la kupiga kura, na anataka afanye hivyo ndiposa yeye mwenyewe apate ushindi. Na tunaona jinsi ambavyo ni katili maana hajali iwapo vijana hao wangeuliwa na askari au walinda usalama, wala hakujali rai za mwanawe Ngoswe. Tunaona ukatili wake maana
Anawatuma vijana, vijana hao waende kupigana na hataki kujua iwapo vijana hao watauawa na serikali na askari au ni kipi ambacho kitawafanyikia. Mfano mwingine, Mtemi Lesuli anaendeleza maudhui ya ukatili pale anapohusika katika kutoweka kwa Lonare siku chache kabla ya uchaguzi mkuu. Hivyo tunaona pia jinsi ambavyo Mtemi Lesulia anaonyesha ukatili wake na anaendeleza maudhui haya ya ukatili, maana tunaona alihusika katika kutoweka kwa Lonare siku chache kabla ya uchaguzi mkuu. Anafanya hivyo ili yeye abahatike kushinda kiti cha mtemi wa Matuo. Tunaona alihusika katika kuponyoka au kupotea kwa Lonare, na tunaona jinsi baadaye tuliona jinsi ambavyo au maovu ambayo Lonare alifanyiwa. Hivyo kutokana na hayo maovu ambayo Lonare alifanyiwa, inadhibitisha ukatili wa Mtemi Lesulia, maana hata akitekeleza mauaji si kitu ambacho kinamsumbua. Ukatili wake unamfanya yeye kufanya mambo kama mauaji na haoni iwapo ni hoja kwake. Kila anachojali ni yeye kuhakikisha kuwa anashinda kiti cha mtemi pale Matuo. Mfano mwingine, maudhui ya ukatili yanaonekana kupitia kwa Sihaba pale anaposhirikiana na Sagilu kuwachomea Waketwa nyumba zao. Hivyo huyu Sihaba pia ameendeleza maudhui ya ukatili. Na anaendeleza maudhui ya ukatili maana tunaambiwa alishirikiana na Sagilu kuwachomea Waketwa nyumba zao. Huu ni ukatili. Wanachoma nyumba za watu, na nyumba zinapochomwa inamaanisha watu wanapoteza mali yao. Bali na watu kupoteza mali yao, watu wengine watapoteza maisha yao. Hivyo ni ukatili, maana hawajali maslahi ya watu, hawajali iwapo watu watakufa au la. Hivyo wao wanafanya tu mambo ambayo yatawanufaisha wao wenyewe bila kujali maisha ya wengine. Hivyo Sihaba ni katili, maana tunaona vitendo hivi vyote ambavyo alifanya bila kujali maisha ya watu inaonyesha ukatili wake. Pia anakubali kusimamia ujenzi wa ua katika makazi ya Waketwa ilhali anajua kwamba kitendo kile ni cha kikatili. Sasa tunaona mbali na yeye kuhakikisha kuwa Waketwa wamechomewa nyumba zao, tunaona pia anakubali kusimamia ujenzi wa ua katika makazi ya Waketwa ilhali anajua kwamba kitendo kile ni katili. Anajua fika mambo ambayo alifanya, anajua kuwa haikuwa sahihi wao kuchomea Waketwa nyumba na kuwafurusha, lakini baada ya kufanya hayo yote bado anakubali kusimamia ujenzi wa ua. Hivyo inaonyesha jinsi ambavyo yeye ana roho mgumu na pia ni katili kwa kiasi kikubwa. Mfano mwingine, maudhui ya ukatili yanaendelezwa na Sihaba pia pale anapowapelekea Mrima na Mangwasha zawadi ya harusi akiwa na lengo la kuangamiza. Huyu Sihaba pia anazidi kuonyesha maudhui ya ukatili. Alipopewa zawadi ambayo ni bomu, tunaona anawapelekea Mrima na Mangwasha zawadi hiyo kwa harusi yao, na lengo lake lilikuwa kuangamiza. Iwapo mtu ana lengo la kuangamiza mwingine, inaonyesha jinsi ambavyo hajali. Hivyo kutojali huko kwa Sihaba, anataka kuondoa maisha ya watu bila yeye kujali, inaonyesha jinsi ambavyo yeye ni katili. Pia ukatili mwingine wa Sihaba unadhihirika, maana tunaambiwa anapoanzisha makao ya Red Beads Lodgings ili kuwachuuza vigoli kwa wanaume ni mwendelezo wa maudhui ya ukatili. Hivyo Sihaba ni katili, maana tunaona anataka kuangamiza Mrima na Mangwasha na hajali. Na pia ukatili wake unajitokeza, maana wakati ambapo alipoanzisha makao ya Red Beads Lodgings, alifanya hivi ili kuwachuuza vigoli kwa wanaume, na hii yote inaonyesha jinsi ambavyo ni katili. Ni katili maana tunaona hajali maisha ya wale wasichana wadogo. Kila anachojali ni kuwa yeye apate pesa. Hataki kujua maisha ya wale wasichana wadogo iko vipi, ni mambo yapi ambayo anapitia akiwafanyisha biashara hiyo, lakini yeye anachotaka ni kujinufaisha yeye mwenyewe. Kujinufaisha kwake kutokana na biashara hiyo haramu ni ukatili unaowatendea watoto, kwani hakujali maisha yao ya baadaye.
Tunaona kuwa hajali maisha yao ya baadaye. Mwanzo ni watoto na kuna mambo mengi ambayo wanapitia vitendo hivyo vikifanyika. Lakini yeye si haba, hajali afya ya wale watoto, hajali maisha yao ya baadaye. Hivyo kutojali kwake kunaonyesha jinsi ambavyo yeye ni katili. Maana anajijali yeye mwenyewe ajinufaishe kutokana na pesa, lakini hataki kujali wengine. Na huo ndio mwisho wa somo, mwisho wa maudhui ya ukatili, jinsi ambavyo anajitokeza katika riwaya.